huyu Mudavadi leo hii sijui watu wamekoa ngwana aje, aliitwa Saitani, leo anajifanya tini mungwana itu wanangoja kama visit mponi ya nguko wakule. Mimi nauliza hawa, kama hao watu walichezia Ruto, Raila Odinga wakikonga na Wanandi ya kwamba Raila Odinga alitoa hao watu, alitoa hao watu Mau na akashika Ruto na akinania kapereka Heg. Uzuri leo hii Ruto anaona kweli kitu Raila Odinga aliwekelewa. Kwenye hata sisi wafuasi wa Raila tumekuja kujua kumbe Ruto hako hiba. Tunajua wale waliiba, tunakuja na lista. Ruto hajaiba. List ya wale wameiba serikali itakuwa nayo hapa next week. Ya, wamependa kuwekelea watu, kuwekelea watu ndio wapaka watu matope wasipate presidency. Mimi nasema Raila Odinga juzi hapa after election ya 2017. Kenya saa hii wale wamekaa hapa wote majority wamesoma. Hawana mali ya kuenda, kisungu yao ni ya kutusi watu WhatsApp na Facebook. Hawana kazi. Maskari wetu hata kazi pesa wajaongezwa. That's why ukiona kijana amechukua simu anapiga risasi. Badala apige mtu ameiba mabilioni risasi, anapiga mtu amechukua simu. Kwa sababu hao mapolisi wako na stress. Nyumba wanaishi hafai kuishi. Hiyo wajaongea hata uniform polisi na mule yeye mwenyewe. Wamenyamaza hiyo waongelelei. Tunasema hivi ya kwamba Raila Odinga hawezi kuwa kama kondoo. Hawezi kuwa kama punda. Raila alisalimia Uhuru akabeba ile shida yote na uizi yote serikali ya Kenya ilifanya kuanzia 2013 mpaka 2017. Raila Odinga alibeba kwa mgongo mpaka Wakenya wakaanza kusahau. Wakaona President Uhuru Kenyatta na timu yake ni wangwana. Amebeba hiyo shida, amebeba hiyo shida kufika mahali kama Naivasha diavuke sasa apumzike. Wanaanza kuleta mafuta ya kumkaranga, kumkili ili apikwe hivi kwa mkuu. Haiwezi. Eti mpike Raila mkule. Salala. Wale nyinyi serikali kweli mnacheza kweli. Eti Mount Kenya mafia na deep state na sisters. My friend Raila Odinga anakuwa na deep state yake ambayo ina serikali. Wanataka tu soft cut kibira na mrei magari. Hawezi mshika kwa safari. Hey. So mimi nasema hatutaunda alliance ya kabila. Eti Wajaluo versus Wanandi. Hatuko hapo. Sisi tutaunda alliance ya Wakenya ambayo wameteseka kwa mkono ya hii deep state na system. Ili tupige kura juu wamezoea kuiba. Sisi tutapiga, tulinde, waibe, watupige nini? Tear gas. Ya. Kijana wa Moi ambaye hajui hata bei ya mkate. Hajawahi hata gonjeka aende Bakati. Etaletwa kisiriziri, hajui hata Kiswahili. Etaletwa kisiriziri. Eti ndio mungwana, alafu akina Mudavadi, enyewe shida za zingine ni mbaya. Unajua ukikuwa mchoyo mpaka kwa tumbo yako, utakontroliwa tu. Ni alliance ya wachoyo wote wamekuja pamoja. Mudavadi ni mchoyo. Kalonzo ni mchoyo. Na mimi Kalonzo sisi mlaumu kwa sababu Kalonzo mnajua shida ambayo amepitia. Tangu Kalonzo amekuwa na shida. Unajua kama huko na deni ya rent na ukutana landlord. Unajua ukikuliza swali wewe usisema uko na raka hata kama uko na raka. Kwa sababu atakwambia na uko na raka na hujalipa deni yako. Hiyo ndio situation ambayo Kalonzo ako nayo kama msilalamiki. Yeah, hiyo ndio situation Kalonzo ako nayo. Kalonzo unajua president amelipiwa bili mingi yenye hawezi pinga hao watu. Mimi naomba alliance ya Raila Odinga na William Ruto, supporters wa Ruto wasiweke masharti mingi. Supporters wa Raila pia wasiweke masharti mingi. Tuswalo pride yetu, tutoke kwa nyororo ya hii group ya Moi kwa sababu Mudavadi, Wetangula, Kalonzo na huyu kijana wa Mamba, kumbe mamba kubwa ilikuwa Gideon Moi. Hatukujua. Mamba imetoka sasa hivi tunaona na macho. Kututoa kwa hiyo mamba, lazima tuwache na tuswalo pride yetu. Ule mtu yote atawekwa mbele. Sisi tuko hapo. Ama ni wangu? Wangapi wanasema wako tayari mtu yote ambaye atakwenda mbele? Eh, ikweni Raila Odinga hapo. Ikweni William Ruto hapo. Ili tumalize hii safari kwa sababu tunajua strategy yao ni hii. Wanataka wasukume Ruto wakiungana na Raila,
sisi tu insist ya kwamba Raila awekwe nini mbele, ili wakikui wao masafara wale maasla hao wa Ruto wale wasadanganywa ubaya Raila amehubiriwa tangu wazaliwe, wakikosa kukula wanaambiwa kula ama tupitie Raila. Hawa wasaambiwa ubaya Raila. Sasa wanataka Raila Odinga na Ruto wakiungana waache Raila mbele. Hii generation hii ndogo yote ifanye nini? Iruke irudi kwa nani? Kwa Gideon. My friend, tumewasoma. Tumewasoma deep state system. Tumekaa na nyinyi tumejua ile mnapanga. Yeah. Sisi tuna shida na nyinyi. La sisi Raila Odinga hakuna kitu cha achieve. Sisi Wajaluo in fact sisi tumesha achieve. Kwa nani yeye sasa kwa president dunia mzima kama si Wajaluo? Iko Mwikwa sasa kwa president the US. Iko. Iko dalili. Iko na dalili. Saa hii Raila Odinga kikubwa na Ruto kikubwa na President Uhuru Kenyatta, Mudavadi, Kalonzo kwa ndege moja. Wazungu wengi wataenda kwa matanga ya nani? President Uhuru ataangaliwa kwa sababu ni president ya Kenya. But hata wale wazungu watatoka nje kukuja kupiga na matanga yake picha. Wataenda kupiga picha kwa matanga ya Raila ama watapiga picha na matanga ya Uhuru? Watapiga ya Raila kwa sababu Raila ameachieve vitu mingi. Kama Raila angependa Kenya, devolution angeleta Kikuyu, angesema hii devolution weke tu Western ambao wananisupport, cause ABC Kambani, hii nyingine Meru na nini wasinini. Na ukitaka kujua Raila Odinga kama siku ya mwisho Yesu Kristo amesimama hapa, tunataka mtu wa kwanza anaonyeshwa mbali watu wanakukula na bigra wako haraka ni Raila ndio sikufuate. Kwa sababu huyu jamaa ameonyesha roho safi kwa muda mrefu. Na kama hao watu, wewe mtu amekunyang'anya ng'ombe yako ama amekunyang'anya simu, alafu unamsalamia kotini, alafu unamsamea, alafu tena huyu muizi tena anakuja na kuchorea. Ha? Amekunyang'anya simu yako mkunae kotini, unaambia jaji nimemsamea, uache tufanye pamoja, nimuokolee, nimpeleke kwa kanisa aokoke, akajifanya ameokoka. Tena nilakamusha tena kuchorea tena kunyang'anya mpaka zile umebaki naye. Tunaomba ya kwamba supporters wa William Ruto na Raila Odinga tusikue selfish na tusikue na aslas na safaras na tukue na umoja, kwa sababu hata wakikui wadogo saa hii wanafanya biashara ndogo ndogo. Saa hii ile biashara kubwa hakuna. Na mimi naomba corona ni ukweli. Jana nilikwenda kuona mtu fulani best yangu. Corona ni kitu real, si haiko. Saa hii president ako tayari hata zafunga hii nchi. Na wale walikula hii pesa ya COVID, sasa imeanza kuwa watu kweli. Na tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie watu kutoka Dandora, Madhare, Korokocho, Huruma, Kibera wasishikwe nayo. Wale walikula hiyo pesa ya wanyonge ndio inafaa corona iwashike na imalize nao siku mbili. Ikiwashika kifua chini. Sisi kazi yetu ni kusoma kwa gazeti. Mama ni wangu. Yeah. Kwa sababu walikula pesa. Sisi zile walitufungia kwa nyumba tuna kitu ya kukula, tuna mali ya kuenda. Hao walikuwa nakula pesa. Wakiweka mama ndugu zetu maskari, watukimbize na marungu na nini. Nao maskari pia hawakuwa na pesa hiyo hata hiyo pesa. My friend, hiyo COVID naomba, kwa sababu ikikuja mali kama Dandora nani atabaki? Ikikuja mali kama Mkuru mali natoka nani atabaki? Kwa sababu sisi tunaamini msichana kutoka lazima kuaga. Hatutaki kujua kama corona iko. So my friend, lazima tujue corona iko, but alliance ya Raila Odinga na William Ruto tunangoja kama kurudi ya Yesu Kristo. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.